بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa kitabu tauhid al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. تلقوا عند لها نا باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب ملانغو أمباو أمتاج دليلي زكونيش فضلا يتوحيد ننمنا كو توحيد نسباب يمتك سمهيوى ما ذنبياك نديو إن شاء الله تعالى تجاربكم الزيا دليل يمشوى يتجهابا كتك ملنغهو الفسيمة وللترمذي وحسنه عن أنس رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. أنس رضي الله عنه هو أنس بن مالك ابن النضر الأنصاري الخزرجي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك رضي الله عنه من كتك أنصار نمتوم صلى الله عليه وسلم ألبقورة كتك مكة كنا مدينة ممياك أنس أكم بليك أنس كمتوم صلى الله عليه وسلم إلي أمتومكي أكوا يندي أنا يمتمكي أمتوم صلى الله عليه وسلم نهيني منقبة عظيمة كوا كلا نبتاجوا وتاجوا نصفهين زوري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم لكواني أنا يمتمكي أمتوم صلى الله عليه وسلم خدمه 10 سنين كميك كومي أمتمكي أمتوم صلى الله عليه وسلم na mama yake Anas siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah khadimuka Anas huyu kijana anayekutumikia Anas muombe dua akijua yule mama na kumtakia khairi mtoto wake kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam airudi. قال اللهم أكثر ماله نتوم صلى الله عليه وسلم يا ربي مفني أنس أين مالي نينك سانا وولده نوتوتو وينك أنس قبل كفريك يمزيك زيد يوتوتو ميا كتك وتوتو واكي تو ألوزا قبل كفريك يهي
bali katika siku moja iliyotokea Taun ndani ya Madina, katika siku tatu amezika watoto wake zaidi ya 80. Kwenye siku tatu akafidiwa na watoto zaidi ya 80 kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu aona ni kero kuwa na watoto wengi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiona ni neema, akamuombea Anas. Wangapi katika watu leo walalamika, bali wengine la ajabu wake zao ndio walalamika kuwa mume wangu hataki watoto. Sema watoto wawili tosha. Na wengine waume uzungumza lakini ukashangaa, mmoja si mbali ana watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Anaambia mimi nishachoka na hawa watoto, wanisumbua kweli kweli, watosha. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombea Anas Allah akithirisha watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku Anas watoto wengi kuliko vile wanavyofikiria. Nasoma katika tarehe, ikiwa mtu amezika zaidi watoto 100 katika uhai wake, ana wangapi? Wengi tu. Na ikiwa katika siku tatu mtu aweza kuzika zaidi watoto 80 katika watoto wake aliowazaa kwenye Taun, walikuwa watu wafa kwa wingi, wakaenda akawazika tena, wa adkhilhu aljanna, na umuingize peponi. Allahu akbar. Yani fadhila ya Anas ni kubwa mno. Kilichobakia ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mahili ambayo ya duniani watu wameyaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimfungulia katika dunia, akapata mali nyingi na akampa watoto wengi, watoto wengi sana, na kinachongojewa ni kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mata sanata 92 wa qila sanata 93 wa qad jawaza al-mi'a. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikufa mwaka wa 92 au 93 akiwa amepita miaka 100. Umri Allah amempa. Kwa huyo ndio Anas mpokezi wa hadithi. Walitirmidhi wa hassanahu. Ay warawa at-Tirmidhi fi sunanihi al-hadith al-madhkur wa hassanahu wa hassana isnadahu. الإمام الترمذي أما يبكي أي حديثنا أكي يحسنيش إسنادياك. إسنادياك صحيح. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى نين حديث قدسي. الله سبحانه وتعالى سمع يا ابن آدم ابن آدم لو أتيتني بقراب الأرض خطايا قرابي بضم القافي وقيل بكسرها قرابي والضم أشهر مشهور زيد قراب وهو ملؤها أو ما يقارب ملؤها إجايه أرض نوينجي كتكواتو وكسكيا مفانو وجنا مذامب مفانو وهي أرض وما إجازة أو وكاربية كإجازة هو يفكر يكيل أنا تشكيونا نما تشياكي كتك أرض. لا والله ni ardhi yote, dunia mzima umejaza madhambi, ukubwa wake dunia mzima hii ijazwe madhambi matupu. Allah subhanahu wa ta'ala sema lau kama utanijia mimi ukaregea kwangu ukiwa na madhambi mfano wa hii ardhi umejaza au wakaribia kujaza hii ardhi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a أي ثم مت حال كونك سالما من الشرك كيش وكفريكي سيكو يكون لك دنيان وكيوا ومسلميك كتوكمانا نشرك. وهذا شرط في الوعد بحصول المغفرة. إلي ديو شرط لما يكوا إلي أبات مغفرة شرط
siku unapoondoka duniani uondoke ukiwa hauna chembe yoyote ya shirk, umshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala sema la ataituka biqurabiha maghfira, na mimi nitakuletea mfano wake maghfira, nitakusamehe. Na hii yaonyesha fadhila kubwa mno ya mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kweli hivi amali ambayo ajiri yake ni kama hii, si ndio zaidi yatakikana mwanadamu akimbilie katika kuijua ili ajipambe nayo? Kwa amali hii ya tauhid ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La ataituka biqurabiha maghfira, maghfira. Al-ghafru lughatan as-sitru, al-ghafru katika lugha ni kustiri. Wa shar'an tajawuzu Allah an khataaya wa dhunubi 'ibadi, ni kule kusamehe wa Allah subhanahu wa ta'ala madhambi ya waja wake. Al-ma'na al-ijmali lil hadith يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه عز وجل أنه يخاطب عباده ويبين لهم ساعة فضله ورحمته. نتوم صلى الله عليه وسلم كتك حديثه أتوفى خباري كوس ملواك الله عز وجل أزممزن وجواك وأنبيا وبين شيا أكنجوف وفضل ذاك رحمة ذاك. وأنه يغفر الذنوب مهما كثرت ما دامت دون الشرك. نكو الله سبحانه وتعالى يسميه مذامبي فيلا يتكفق ومنه ما دام سكم شركيش الله سبحانه وتعالى. وهذا الحديث مثل قوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya yule anayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa atatubia kabla ya kufa kwake, Allah yusamehe madhambi yote. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafurur rahim. Hata mtu akifanya shirk maadamu yuko hai, ana nafasi bado ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kwa hiyo akiwacha ile dhambi ya shirk na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. Lakini anayekufa na shirki akaondoka duniani akiwa ni mushrik, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyo ndio amekwenda milele katika moto wa jahannam wal iyad billah. Munasabatu alhadith lilbab anna fihi dalilan ala kathrati thawab at-tauhid wa annahu yukaffiru adh-dhunuba mahma kathurat. Munasaba kuwekwa hii hadith katika mlango huu ni kuwa ndani yake kuna dalili ya fadhila nyingi, thawabu nyingi za tauhid, na kuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake vile atakavyokuwa mingi. Qala ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa fawaid au faida zinazopatikana katika hadithi hii, awalan fadlu at-tauhid wa kathratu thawabihi, fadla ya tauhid na thawabu zake nyingi nyingi sana. Thania sa'atu fadlillahi wa judihi wa rahmatihi wa afwihi, pia hapa tuona ukunjufu wa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake na rehema zake na msamaha aliyokuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe
kwa yule atakayerudi kwake, bali akizungumza namna anavyosamea madhambi. Allah yaqul wa inni laghaffarun, sighat mubalagha, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ni mwingi wa maghfira Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule atakayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thalitha, الرد على الخوارج الذين يكفرون مرتكب الكبيرة التي هي دون الشرك. هي حديث يورودي خوارج. خوارج واو كتك مزموم زياو نكو كتوات تما كنيومنا مرجئة. مرجئة واو نكو أمبيوات فاني وتكفو فاني وسي سوادي وسي فونجي وسي حجي وسي تويزاك وسي لولوتي madamu wasema la ilaha illallah wewe ingia peponi. Hawa wamekabiliana na hawa khawarij wao. Hata hawa waasiri wakizungumza huwa na mazungumzo, nafikiri mshawahi kusikia, kama kusema wewe unataka kuingia peponi kwa kuswali swali tu. Nani amkwambia kuna pepo ya kuswali? Yani akukatisha tamaa vile utakaofanya ibada. Wewe wafunga tu watu wa zaka, wenda haji, ndio unaona ushakuwa mtu wa peponi. Nani anakuambia? Watu watakikana wauawe, wamwage damu yao kwa ajili ya hii dini. Watu wafanye kadha, watu fanye. Yaani mazungumzo yao yote ni kukatisha watu tamaa. Sasa ndio utamwona mtu ambaye amekata tamaa kabisa katika maisha ya dunia kabla ya akhira zaidi nani? Khariji. Khariji hana raha katika maisha yake. Aisha yona yeye mtu wa wapi? Wa motoni tu, aende kwingine. Ndio maana ukaitwa alwaidiyya. Sababu daima wao wazungumzia nususu za nini? Za waid. Wakawakatisha watu tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao wasema kuwa mwenye kufanya dhambi kubwa, kama kwa mfano amezini, ameiba, ameua, sema huyu hasamehewi, huyu motoni moja kwa moja na atoki tena kwa kingia. Sasa hii hadithi ya warudi, sasa hadithi iko wazi, law ataitani biqurabi al-ardh khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Rabi'an, ithbatu al-kalam lillahi azza wa jalla ala ma yaliqu bi jalalihi. Katika hii hadithi kwa thibitishwa kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana sifa ya kuzungumza kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم asema qala Allah ta'ala, na sifa hii yalingana na utukufu wake. Na wapo katika watu wa bid'a ambao wamekanusha hii sifa na kusema kuwa Allah hazungumzi, kwa sababu wasema ikiwa tutathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala azungumza, itabidi tuthibitishe kuwa ana meno, ana ulimi, ana mafizi, ana kadha, ana kadha. Sasa kulingana na akili yetu hii tukataa, kulingana na akili yao sema tukataa. Tayib, je, kuna vitu ambavyo vimethubutu katika Qur'an vitazungumza havina meno wala mdomo wala chochote? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuziumba mbingu na ardhi akasema qala atiya taw'an au karha qalata ataina ta'i. Mbingu na ardhi zikasema tumekuja tukiwa watiifu kwa kwewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, iko wapi meno ya mbingu na ardhi na ulimi na mafizi mnayotaja nyinyi? Bali Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu hisabu itakavyokuwa siku ya kiyama, atakuwa mwanadamu kila anachoambiwa yakanusha, amisijafanya wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah atafunga midomo, alyawma nakhtimu ala afwahi wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tayib, mikono iko wapi? Mdomo wake na itazungumza siku ya kiyama, bali ngozi tazungumza. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Ngozi tazungumza kwa ushahidi wa Qur'an, takwenda wapi na hizi dalili zote ambazo ziko wazi? Ndio mmoja katika salaf
aambiwa na mmoja katika mubtadi'a wanaopinga hii sifa, amwambia utajibu nini wewe kesho siku ya kiyama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakapokuuliza kwa ushahidi gani umethibitisha kuwa mimi nina sifa ya kuzungumza wewe, utajibu nini ukiulizwa hivyo? Asema siku hiyo Allah akiniuliza nitamwambia na sasa kwani wafanya nini? Sasa hivi pia wazungumza na mimi na kusikia. Kwa sababu swali laulizwa vipi? Wewe wasema kwa Allah ataniuliza. Ikiwa hazungumza ataniuliza vipi? Aniuliza mimi kuwa umepata wapi dalili ya kuthibitisha? Sina haja ya dalili, nitamwambia pale pale kuwa ya Rabbi sasa hivi si wazungumza. Ndio maana mimi nilithibitisha kwa wewe wazungumza. Na kuna adilla nyingi za Qur'an na Sunna na kiakili pia. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kukitia aibu kile kindamo alichokiabudu banu Israel akasema alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, ni aibu kuwa hazungumzi, bali katika wanadamu asiyezungumza achukuliwa kuwa na nini? Ana ulema. Mtu ambaye azungumze aitwa ni bubu, huyo ana ulema wa kuwa ni bubu. Na mtu kuwa bubu ni ukamilifu ama ni upungufu? Ni upungufu. Kwa huyu ni bubu. Vipi hii hii sifa ambayo wewe waiona ni upungufu watakumnasibishia nayo Allah subhanahu wa ta'ala? Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Khamisan bayanu li ma'na la ilaha illa Allah. Katika hii hadithi tubainishiwa maana la ilaha illa Allah, wa annahu tarku ash-shirki qalilihi wa kathirihi. Nao ni kuiwacha shirki iwe ni chache au ni nyingi, kuachana na shirki kabisa. Wala yakfi qawluha bil lisan, wala haitoshelezi mtu kutamka la ilaha illa Allah kwa ulimi na huko vitendo vyake viko kinyume na la ilaha illa Allah. Kumalizia ithbatul ba'th wal hisab wal jaza, hapa mnakuthibitisha watu kufufuliwa siku ya kiyama na kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulipwa kulingana na amali zao. Kila mmoja kati yetu sisi atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda, kila mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, hakuna yeyote kati yenu nyinyi yoyote isipokuwa atazungumza moja kwa moja yeye na Mola wake peke yao wawili. Laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mtu mkalimani katikati, lugha yako ieleweka usijali. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ashama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru tilqa'a wajhi fala yara illa an-nar fattaqu an-nar walau bi shiqqi tamra. Ukitizama kulia huoni isipokuwa ulichokitanguliza katika amal, kushoto kadhalika ukiangalia mbele huoni isipokuwa moto wa jahannam. Fattaqu an-nar, Mtume sana anasema jikingeni na moto. Walau bi shiqqi tamra, hata kukutoa sadaka ya ubavu wa tende, chochote kile unachoweza kufanya hata kikao kidogo usikidharau. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, chochote kile. Kuna watu wazungumza lugha ya kibri, fanya bwana jambo la khair, akhiri nyingi wallahi utakuja kutamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama una hasana moja tu ya ziada juu ya kile ulichokuwa nacho, hutoipata kesho siku ya kiyama, sababu hakuna tena amali. Ni hapa watu usidharau, hata kutabasamu kwa uso wa ndugu yako Muislamu usidharau. Ndio Mtume za salamu sana, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, yani kiasi hiki usidharau, hata kutabasamu kwenye uso wa ndugu yako Muislamu usidharau, kwa sababu ndio sababu ya kukulinda wewe na nini, na moto wa jahannam. Kesho kuna kufufuliwa, kuna hisabu nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haiwachi dogo wala kubwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
والجزاء نكون مليب بل الله سبحانه وتعالى فريق في الجنة وفريق في السعير والعياذ بالله. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.